Mimi niko na kiremba yake. Bibi ni Mokolino na yana kataa kiremba. Tafadhali. Asante sana Bishop wetu, Mkulino wetu mkuu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Mkulino wetu mkuu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Naibu mkulino wetu mkuu, Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Pamoja na wakulino wote walio hapa na viongozi wote. Your Excellency unajua, asubuhi ndio Bishop aliniambia, ati kama walipokaa chini kama kanisa, walisema mimi kama mkulino ni mimi nitatoa shukurani. Na unajua Your Excellency, siku ile tulikuwa na Deputy President hapa pale Ulkalau, nilijua iko njia mbili ya kuwa mkulino. Njia rahisi ni ile ya kufungwa kiremba. Njia ya pili ni ya kuoa mkulino. So ukishaoa mkulino, wewe unakuwa mkulino na unakubalishwa na wakulino wale wengine. Na Your Excellency unajua, wakati nilifika hapa tena Bishop akaniuliza, kwa nini nimekuja peke yangu? Mbona sijakuja na ule mkulino wao ambao nilioa? Ndio waona kama bado wako sawa sawa. Na nikamwambia mtoto yao wako sawa sawa. Lakini sisi kama wakulino, iko verse moja ya Biblia sisi tunasoma sana. Tunasoma saa saba, mchana na jioni. Asubuhi, mchana na jioni. Hiyo verse inasema, enendeni, mkajaze dunia. Ndiyo kwa sababu hiyo, mimi nimekuja peke yangu, kwa sababu mimi ni mkulino, mwenye anasoma na anasoma sawa sawa. Akulino mwe huku. Akulino mwe huku. Yakulino muri huku. Nimuona mudhamaki. Nimuona wega. Nimuona wega. Nimuona mwitikira ta mutokoria witu. Nimuona munyinyi wake. Nimuona akiingira. Nimuona akihoerwo. Nimuona murata witu. Your Excellency sir, mimi nitasema maneno mawili kwa haraka sana kwa sababu mimi nimeambiwa nitoe shukrani. Na unajua kutoa shukrani ni kazi rahisi. Na ni vizuri sana mimi nimepatiwa leo niongee kwa watu ya kanisa. Ni vile tu nilipatiwa kiti na nyinyi, lakini mimi hapana na nyinyi. Mimi niko na watu ya kanisa kwa sababu mimi ni pande ya watu ya kanisa. Na Deputy President anajua ile siku tulikuwa Rukalao au mabishop waliinsist lazima nifungwe kiremba. Lakini nikamwambia ni sawa sawa, lakini wanikubalishe nikuwe nafunga na shift. Kulingana na vile maneno iko, naweza toa kiremba niweke kwa mfuko niendelee na maneno yenyewe itakuwa imefanyika. Kwa sababu kwa hii kazi yetu najua maneno mengine inaenda na changanyika, na unajua hutaki kusema kama umevaa kiremba, lakini wakasema watanipatia kaju nikuwe ninavaa na ndio tukue sawa sawa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wakulino wote ambao wako hapa, nataka nikushukuru sana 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 kwa kutupatia heshima. Heshima kubwa sana sisi kama wakulino. Kama vile Bishop alisema, watu wengi siku nyingi wamekuwa kiona wakulino ni kama ni watu wengine. Lakini leo, umeona tumekuja hapa. Na hii tumekuja watu kidogo sana. Tumetoa kama watu wawiri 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 kwa kanisa. Ukisema unataka kukutana na wakulino yote, sijui mahali gani ndio utaweka wakulino ndio tujae hapa. Sisi, wale wanavaa kiremba ni kama milioni moja. Tena wale wengine wavaa kiremba ni kama milioni mbili. So, sisi ni watu wengi sana. Tunakushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kuheshimisha kanisa letu na dini yetu ya wakulino. Asante sana kwa sababu ya kutupenda. Jambo la pili, Mheshimiwa Deputy President, tunataka tukushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja. Sisi tulikuwa tumeanza kutetemeka wakati maneno kanisa imeanza. Ule mtu mwenye tulimemjua hatumuoni. Na unajua tulishakubaliana na ukasema utakuja na nguo nyeupe. Sasa tunatafuta Deputy President na nguo nyeupe hatumuoni. Ndio maana uliona hata maombi ikiendelea wakulino walianza kupiga makofi wakati walikuona, kwa sababu wewe umekuwa rafiki wetu. Siku ile tulipokuwa pale Ulkalao, ulikuja na ukatushikilia na ukatuletea pesa. Your Excellency, wacha nikwambie, pesa ililetwa na Deputy President yako na yake ilikuwa inabebwa na watu wawili, ingebebwa na mtu mmoja. Hasa mwenyewe umejileta, bisi hata tunashangaa maneno itakuwaje. Kwa sababu ya kutusaidia na kutengeneza kanisa letu. Deputy President, we are very very grateful. Tunakushukuru sana. Asante sana kwa kupata nafasi ya kushika wakulino. Hata ukatuita wakulino, tukakuja mpaka kwako nyumbani.
Wakorino tulisha kuja mpaka kwako nyumbani ni bila tukua wengi. So ukipata nafasi tuita tukio wengi. Ndio sasa tupange ile timu yenye itaenda State House. Kwa sababu hiyo State House your excellency utakuwa tunaona watu meupe weupe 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 weupe. Na siku hiyo Wakorino wanakuja kwako your excellency State House. Unaweza patia askari yako ruhusa waende nyumbani. Hakuna mkorino anaweza kuuliza swali. Wakorino ni watu wazuri sana utakaa nao. Na tena hiyo siku usipange kazi nyingine. Wakorino ni watu wazuri watakufurahisha. Wale watu kutakuwa umepangia kazi, kazi yao itakwama. So tukuje saa 2, tukunywa chai, tukakae, tukunywa chai ya saa 5, tukakae, tukule lunch. Tukakae, tukunywa chai ya saa 10, tukakae ndio tukule supper. Tukakae ndio tukunywa chai ya saa 4 na tukakae ndio tulale hapo kwa sababu sisi kama Wakorino tunakupenda sana. Akorino ni kuoka na tiguo. Niko kana tiguo. Tuthie kwa mwana kaza tutigathie. Mwisho governor wa hapa, Susan Kihika. Akorino hawa wameniambia, ati umekuwa ukikuja hapa asubuhi saa 7 na jioni. Na wamesema baba yako ndiye alikuwa anapeleka Wakorino State House. Sasa tayari amezaa msichana yake mwenye ataongoza Wakorino wenye watakuwa wanaenda State House. Kwa hivyo tukikosa kwenda State House wewe utakuuliza swali kwa sababu baba yako tayari ameshapeleka State House. William Ruto ameshatupenda. Ameshasema tunaweza enda. Kwa hivyo mtu mwenye anazafanya tusiende. Ni mtu mmoja. Governor anaitwa Susan Kihika ndiye anazafanya tusiende State House. Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kumalizia hapo. Wakati sisi tumefurahi sana. Sisi kama Wakorino, wakati tumefurahi kabisa. Mtu mwenye ametufurahisha kabisa. Tunamuimbiaga wimbo inaimbwa mudumu radhime ni muradhime. Usio muradhime da gerume. E mudumu radhime ni muradhime. Fururi muradhime ni muradhime. Naruto muradhime ni muradhime. Rigathi muradhime ni muradhime. Sisi kama Wakorino tumesema, kama umeshaombewa na hii wazee, hakuna mtu mwingine unataka maombi yake. Hiyo maombi inaweza kusukuma, mpaka tukutane Kiambu next year, na sisi tunakuombea uendelee kuongoza kitaifa, kwa heshima kubwa. Mnikubalishe mimi sisemi maneno ya siasa, mimi najua mnakoja mimi niseme maneno ya siasa. Leo si maneno ya siasa. Kwa sababu ile kanisa nilikuwa nasoma kwanza ilikuwa AIC. Wakati nilioa Mkorino nikafukuzwa huko. Hasa tena Wakorino wamenikubali. Hasa mnataka niharibu hapa nifukuzwe hapa. Mimi nikoza kanisa muende mbinguni peke yenu. Nataka niwakaribishie mheshimiwa mbunge hapa. Mheshimiwa David Gikaria ili naye aendeze program. Asanteni sana.